Mahaba matamu, mahaba ni sumu, moyo wa mtu msitu. Ukipenda damu, umependa na usaha, na daima kupendana si kufanana moyoni. Waswahili walisema, songolea si mkuki, kutongoza si kuoa. Salamu kwenu wapenzi, wachumba na wanandoa. Ubaya ukiingia mlangoni, wema hutorokea dirishani. Kumweka msaliti moyoni, ni kuiweka nafsi rehani. Kwa niaba ya Unlimited Professional Trainers, Mwalimu Amos Ibrahim Mwijonge, ninawapa pole wale wote mliosalitiwa katika mapenzi. Hakika moyo wa mtu msitu. Pole sana wewe uliyesalitiwa na mpenzi wako. Halikuwa kosa lake yeye kukusaliti, bali ni kosa lako wewe kumpenda na kumwamini kupita kiasi. Pole sana. Najua huamini kama ni yeye kweli aliyekufanyia hivyo. Pengine unakumbuka alivyokuwa akionyesha upendo wake dhidi yako, na pengine hata ilifikia hatua akawahi kukutamkia kwamba hatoweza kukusaliti kamwe. Na kama hiyo haitoshi, pengine labda hata mlivishana pete na mkala yamini mbele ya hadhira, na labda hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Pole sana maindugu, najua unavyojisikia. Najua unashangaa imekuwaje malaika wako leo kawa shetani kiasi hicho. Najua sasa hivi umekuwa mwanafalsafa kwa muda, kwa kuwa kila mara unajiuliza maswali mengi sana yasiyo na majibu. Najua moja kati ya maswali magumu unayojiuliza ni je, kama alikuwa hataki kuendelea na wewe, si angekwambia tu kuliko hayo aliyokufanyia? Heri maumivu ya mwili kuliko maumivu ya moyo. Shida ni kwamba mtu akianza kukusaliti, wewe ndo unakuwa wa mwisho kujua. Aliwahi kujisemea mama mmoja aliyesalitiwa, kulala peke yako ni bora kuliko kulala na mtu anayelala na mtu mwingine. Moyo wa mtu msitu. Binadamu sio viumbe wa kuamini kupitiliza. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Usaliti huwa si matokeo ya bahati mbaya, ni matokeo ya maamuzi tu ya mtu. Kitu kimoja unachopaswa kujua ni kwamba msaliti anapoomba msamaha huwa haombi msamaha kwa sababu amesaliti. Ila huomba msamaha kwa sababu amekamatwa. Wazungu wanasema once a cheater always a cheater. Usimwamini kirahisi mtu aliyekusaliti. Uaminifu unaweza kuchukua miaka kuutengeneza, ila sekunde moja tu kuuvunja. Katika mazingira ya usaliti, ni rahisi kumsamehe adui kuliko kumsamehe rafiki. Naomba nikutie moyo wewe uliyesalitiwa kwa kukukumbusha kwamba katika kila usaliti kuna funzo la maisha. Siku zote majaribu huwapata wenye imani. Wahenga walisema, pato la mahaba ni haba, ni haba. Usitegemee mambo makubwa sana kwenye mahusiano. Chochote kinaweza kutokea muda wowote. Moyo wa mtu msitu. Mjomba wangu wa Gairo aliwahi kuniambia, mpwa, ni heri kuchunga ng'ombe 100 kuliko kuchunga binadamu mmoja. Kinga dhidi ya usaliti ni kutokumwamini mtu kirahisi. Kamwe usipoteze muda wako kumwombea mabaya msaliti wako huko anakokwenda, kwani kwa kufanya hivyo itakufanya ufuatilie maisha yake, kitu ambacho kitakufanya uendelee kuumia zaidi. Daima chuki humchoma na ihifadhi. Mwisho, naomba nimalizie na ujumbe kwa wasaliti wote wa mapenzi. Kwanza, ukimsaliti mtu na asijue, itakusumbua wewe zaidi kuliko mtu uliyemsaliti. Utakuwa na wasiwasi kwa sababu siku zote msaliti huamini kwamba kila mtu anasaliti. Pili, tambua ya kwamba ukimwacha mtu sababu ya mtu mwingine, usishangae siku moja mtu huyo akikuacha wewe pia sababu ya mtu mwingine. Na mwisho kabisa, kama wewe ni mwanandoa na huwa unafuta baadhi ya meseji zako kwenye simu ili mumeo au mkeo asizione, tayari wewe ni msaliti wa kiwango cha PhD. Siku njema.